Niko hapa na mama, Martha, Wangari, Karua. Asante. Kitengela oye. Kitengela oye. Asanteni kwa kujitokeza kutusikiliza. Mimi naunga baba mkono. Gharama ya maisha iko wapi? Lazima iwe agenda namba moja kwa hiyo mazungumzo. Mambo ya electro justice lazima iwe ndani. Maisha ya Wakenya lazima ishughulikiwe na ile pesa tunatoa kama kodi. Hatuwezi kaa kitako, wachache wakule kodi yetu, watoto wetu wakiangaika bila fees. Sisi tunataka kuambia wale walinyakua madaraka kinguvu ya kwamba Wakenya hawataogopa kuitisha haki yao. Hata waue watu, huwezi ukaua watu milioni hamsini. Hatutaogopa. Mbeberu aliua Wakenya, hatukuogopa. Hata hawa, endelea na hiyo kazi ya kuua watu, lakini hatutaogopa. Na utakuja kulipa, sababu katiba inasema uheshimu maisha ya kila mtu. Sisi tunamwambia tumejikaza. Mtajikaza nyinyi? Hata sisi tuko tayari, tutajitolea ndivyo zote tuweze kufaulu. Na sababu mnasema ni maandamano, basi tuimbe ya maandamano. Wakenya msilale, lale, lale. Wakenya msilale, bado maandamano. No, maandamano. Tubadilishe tuibe bando maandamano. Bado maandamano, maandamano, maandamano. Bado maandamano, maandamano, maandamano. Bado manda. Sasa jambo la mwisho. Niliona mwingine akisema ati haikuwa maandamano, eti tuliharibu mali na tuliiba. Mimi nataka kukuambia wananchi walikuwa na amani mpaka polisi wakaleta fujo. Ni kweli au si kweli? Kama una hakika iko mali ya watu tulivunja, wachana na hawa wananchi kujia Raila, mimi na wenzetu. Kama hautatukujia wewe, funga domo, uache kudanganya watu. Wananchi wapendwa, mujikaze, hii ni wakati mbaya, lakini tukiungana, haki itapatikana. Asanteni sana.